shop tunauza na kukopesha simu. Hello, naitwa Mary kutoka Elon shop tunauza na kukopesha simu. Hi, wananiita Mkojani kutoka Elon shop tunauza simu na kukopesha simu. Tuko hapa Tabata Kinyerezi mwisho. Karibuni katika duka letu. Kama unahitaji simu za kununua, zipo. Kama unahitaji za kukopeshwa, pia zipo. Maswali yamekuwa mengi. Unatakaje kukopa? Cha kufanya, njoo na kitambulisho cha NIDA au leseni ya udereva au kadi ya mpiga kura. Na mkopo utajipangia wewe. Yaani kila mwisho wa wiki utapanga kwamba nitaleta rejesho kiasi hiki kiasi hiki. Duka hili liko hapa Tabata Kinyerezi mwisho, opposite na stendi ya daladala. Say yeyo, yeyo. Sela umeniweka babaya. Sele. Sela umeniweka babaya. Sele. Sela. Sito. Shangaa mboga zote za majani zinachambuliwa, ile kisambu kinatwangwa, wewe shangai? Sawa sawa. Sisi sasa sisi bwana. Sasa bwana wewe kwako ni huko. Ndio jamani. Harusi hizi jamani hizi. Yaani wewe umeuhamia afu unachanganyikiwa wewe. Ah wewe wewe. Twende tu wewe. Twende twende bwana. Wewe bwana huku bwana. Ah wewe kwako ni huko. Ndio hizi hizi. Haya. Mimi nadhani kosa kubwa sana nililolifanya ni kukuonyesha kwamba nakupenda Viki. Ni kukuonyesha kwamba nakupenda. Kwa sababu kwa akili ya kawaida huwezi kukaa chini unaniambia eti kwamba tutoke hapa tupange chumba sehemu nyingine. Ingawaje umenishawishi kwamba nyumba yangu ya urithi niuze, nimeuza. Na ukaniamrisha kwamba tutaishi wote hapa, lakini cha ajabu na cha kushangaza unaniambia tutafute chumba sehemu nyingine. Acha kuniona mimi fala wewe. Acha kuniona mimi antobo. Acha kuniona mimi sina akili wewe. Sele wangu. Sio sele wangu, siwezi kukubali maamuzi yako ya kwamba mimi nitoke hapa tukapange chumba sehemu nyingine. Basi mume wangu usinisikilize. Siwezi kukusikiliza. Mume naomba nisikilize basi na mimi. Eh? Ujue nini ninachomaanisha. Siku zote mke afai kuwa juu ya mume wake, mpenzi wangu. Hmm? Unajua nini mume wangu? Wewe ni mume wangu wa ndoa. Na unajua kabisa nimeacha kila kitu kwa ajili yako. Na niko hapa kama mke wako wa ndoa. Ndoa ina heshima yake. Na mapenzi yetu kama unavyoona, mara tumefanyana hivi, mara tumefanyana hivi. Sasa mimi nilichokuwa nimeonelea, mpenzi wangu, hii sehemu kweli ni nyumba yangu, ni nyumba yetu wote, mpenzi wangu, eh? Lakini hapa tunafanya biashara. Wateja wengi wanakuja, alafu kiangalia tuko na madada poa hapa, eh? Na unavyojua sela wangu kisha leo ulivyo na wivu na mimi, unaanzisha fujo. Mara mteja akimgusa cha usiku, mara akimgusa nanili Esma, wewe unaanza kuleta fujo. Kwa hiyo wateja wanalalamika. Kuna kitu gani hapa nyumbani kinakosekana mpaka muda huu? Kuna kitu kimoja tu kinakosekana mimi. TV. TV. Unajua mimi napenda sana sinema za Kihindi. Unishini mimi. Mimi mke wangu napenda sinema za Kihindi mpaka nashindwa kula. Mbona sijaweza kukuona? Hivi unajua hapa ninavyoongea na wewe na kufananisha na mwana mama mmoja mwaka 2000 alishinda tuzo ya Miss Dunia, ilikuwa yeye ndo mwana mama ambaye mzuri dunia nzima, anaitwa Karisma Kapoor. Sijui unanielewa. Mshindi namba 2 kwenda namba 3 akachukua mwana mama mmoja wa Kihindi anaitwa Ravi Natandan. Alafu sasa huku pembeni kulikuwa kila nikikutazama kuna mwana mama mmoja. Sasa hivi ni wana mama hao. Enzetu tulikuwa tukaita wana dada. Anaitwa Kajol. Huyo Kajol huwezi kumkosa kwenye sinema za Sharukani. Mpaka mume wake Ajay Devgan akaanzisha maandamano, akamwambia producer wa Sharukani, kwa nini kila sinema huyo mzee wa Rohit Mehra, kwa nini kila sinema unamweka Kajol? Hakuna wanawake wengine. Basi unawajua. Alafu hapo kuna kina Suraiya Kapoor. Yaani wako wengi zamani, sasa uko nakwenda kuna kina mama wakina Haruna Hirani. Hao ni wana mama tu.
nimekutajia, sije kugusa hapo kwa kina Sharukani, Sunil Shetty, Akshay Kumari, Raja Kumari. Yani mme wangu unachanganya. Sikuchanganya, naweka umeme. Alafu na kununulia sinema za kizamani. Bado hujamfikia role model wangu hapo anaitwa Amrish Kapoor. Wanasema sele mkolofi, sela tupi uhuru, sio nini? Ko baby mimi nilicho Viki mke wangu, pointi yako haina mashiko hata robo. Kwa hiyo lengo lako mimi niondoke, nikuache hapa peke yako, nikuachie uhuru wewe kufanya mambo yako, si ndio? Hapana mume wangu, namaanisha hivi. Yaani kwamba ukishapata hicho chumba, yani huko tunakuwa tunaenda kulala tu. Ushanielewa, tunafanya mambo yetu yote huko. Ila asubuhi tunamke ofisini. Alafu pia baby nakuwa na muda mzuri na wewe, hamna kelele ya walevi, hamna sijui purukushani. Yaani tukikaa ndani tumekaa. Au unaonaje ile wazo langu bwana, mimi sitaki. Bwana baby wetu after chuma bwana hapa tu ame tukakae huko, alafu kutu tunaacha wadada, afu nakuwa tuna ofisi. Lakini hasa afu mimi hapa mzako vike sana, afu mimi hapa sana na wivu. Usijali. So uliniambia jana kwamba ukichanja tu kidogo damu ikitoka inaandika nani? Viki jina lako. Sawa, kwa baby umekubali. Eh. Tafuta basi chumba alafu lipia kodi tunakupa. Yaani wewe mkubwa, lakini muda mwingine mambo yako kama mtoto. Yule mkwangu wa mara kwanza alikuwa kama yangunya mdote. Oh my. Hai, lakini kama vile kapaka kadukani mdote nyam. Unapenda kodeka. Selo umeanza. Sasa lakini kuna kitu chengine mimi kinanichanganya kichwa viki. Tena. Umesema sawa tukapange chumba, nimekubali. Lakini sasa zile pesa zote ambazo tumeuza nyumba kule, mimi sina kitu tena. Alafu anamwenzia alikuwa anaitwa Parish Laware. Alafu kuna mwingine alifanya sinema tatu akafa, anaitwa Ragu. Yani mungu na wajua wote. Basi mungu ikata umeme. Na uweka nasubiria umeme wa rea tu. Unarukaruka huo kwa Mwenge. Ano ukiusubiria huko ule umeme 2027 umeuhamisha huko kule. Anyway, yote kwa yote, nafurahi kukuona una furaha. Sijawahi kuiona furaha toka nikufahamu mtaalamu. Sasa hapa naijua furaha ya ndani na naijua furaha ya nje. Ole ni ole, nakupenda vi. Mimi napenda nikuite vi sasa. Na ukithubutu kuondoka alafu ukarudi bila taarifa yangu, ninakufungia mlango. Yaani sikuruhusu utoke nje. Na ufunga mlango, utapiga picha ya kitasa. Nje utapasikia kwenye redio, na una cha kunifanya kwa ajili ya huba lililonekaa. Si ulipotoka umetindwa? Umenipata huba sasa. Ebu gonga ngwengwere. Ni muda wako kufurahi huu. Yaani mgonga mule mule. Sasa wewe utateseka tu, una ubaya gani wewe wakoteswa tu? Ex yaumie hii. Na nataka tuingie studio, tuimbe nyimbo inayohusu maexi. Afu hii mimi nitakuwa tunaimba kolasi tu. Huko kwingine tutatafuta watu wa korabo kina Barnaba Classic, na nitaenda kurekodi kwa Barnaba hii. Hii nyimbo ujue inaitwaje? Kama ushawahi pendwa sana, akakudanganya basi ashushiwe lana. Ashushiwe lana. Amini exi hatoboi. Exi hatoboi. We exi wangu hutoboi. Exi wangu hutoboi. Sitaki sasa uimbe hivyo. We nataka unaongea sauti ya kunong'ona na muziki wanaita bridge vya chini. Exi abakwe. Exi akilewa agongwe na gari. Exi avunjike mguu. Exi nywele zinyonyoke kabisa. Ajikute hana rasta. Yaani ni vineno tu vile vya kudambulia dambulia. Sasa kwani hauna hata nyimbo ya Kihindi? Za Kihindi zamani kuna moja ilikuwa inaitwa ilikuwa inasema Janam Mary Janam Janam Mary Janam. Yani kama nataka kulala, utalala twende ukalale ndani. Alafu sasa tuwaambie Max ni muda wa kunyoa vipara. Kama ndonga mtukali. Tukanyoa vipara sasa. El ex ya nani?
sele bwana. Mm. Asa mimi vikiwa kwa nafanya kazi gani? Eh? Mm. Big dada hapa town ina shida gani na wewe? Mm. Sikia, mimi nitakukopesha pesa au utafuta chumba, ukipata tu niambie. Big dada, wife material, viki wangu kwenye moyo nimepata mimi na kuazima hela. Kwa ukipata tu hela unarudishia hela kwa sababu ni hela ya biashara. Hapa nafanya kama kukukopesha. Katika vitu vinafanya nizidi kukupenda mpenzi wangu. Mm. Hauna roho mbaya. Sana, vina roho nzuri mno. Sana, sana, sana. Alafu hujawahi kunishauri ujinga. Hata siku moja hujawahi kunishauri ujinga. Siku zote mawazo unaonipa wewe ni mawazo beta sana sana sana. Wewe nakupenda sana mpenzi wangu. Ah, sasa mashallah sasa sikia. Usichelewe. Kamtafute dalali sasa hivi alafu ukirudi. Nilete chifukavu, tunye dim nyingi na tumegutwa kuku kama alishaanza kubadilika. Bwana yeye mnenda. Nakupenda sana. Hapo mpenzi wangu wewe, una weusi fulani hivi, unaitwa weusi wa jongoo. Bwana yeye mnenda bwana. Yule mke wangu mara kwanza alikuwa mweusi kaka pija mbizi kwenye kikopo cha kiu. Yaani soma. Una moto kama otipoti. Bwana baridi, baby. Nenda basi alafu wewe kuruka. Haya sawa mpenzi wangu. Sele wangu. Biki wangu. Selemani. Biki wangu. Sele kibe. Sele, sele. Sele. Ah, kuliwa liwe samaki paka amalizie mifupa. Upo. Eti sele, sele wewe. We chau. Chau. Siko kiza changu sikuizo nipendo umegoma kuwa karibu yangu umeutia dosari mekuwa siwezi bila najua naumia Viola unalaji gani wa mchana huo Viola hey hello Hayo. Huh? Hey. Ha. Hey. Wewe. Haya. Mwanangu. Unaanza kuniambia ulikuwa wapi? Nipo hapa naita napiga kelele. Umetoka wapi bila ruksa yangu? Salama kabisa wapi? Wapi unaenda? Wapi unaenda? Samani kidogo. Haya mabegi na hii mizigo ni ya kwangu mimi. Wewe nani? Mimi naitwa Sele. Aha, wewe ndio Sele? Eh. Basi mimi nikufahamishe tu kwa ufupi. Eh. Sawa. Eh. Nimepigiwa sana simu usiku. Eh. Baada ya kupokea bwana nikaona namba mpangaji wangu. Eh. Anaitwa Big Dada. Eh hey, Big Dada, mke wangu. Kuna machangudoa sana walikuwepo hapa. Eh hey, ni mke wangu Big Dada. Lakini sasa kwa ufupi, eh hey. Nimeshafunga huko. Kila kitu nimeshafunga na mabegi kama unavyoyaona. Kwa kama wewe ndio Sele, hey. Maki hatua ya mwisho ni kwa kuchukua mabegi haya hey. Kwenda kwa mjumbe ama serikali za mitaa. Kwa sababu umekuja, bwana Sele, mizigo yako hii hapa. Mimi naondoka.